Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametoa wito kwa viongozi wa eneo la Magharibi kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuungana katika kutafuta maendeleo ya eneo hilo. Wetangula ametaja mgawanyiko ulioko miongoni mwa viongozi wa eneo hilo kuwa wa kusikitisha. Aidha, viongozi wa Magharibi wameonywa dhidi ya semi za mgawanyiko katika jamii ya Waluya. Kwamba umoja wetu ni kitu cha muhimu sana. Tukitembea pamoja, tukisimama pamoja, tunaheshimika. Tukienda mahali pamoja, watu watatusimamia. Ukitembea peke yako, nguvu yako inapunguka. Ukipata ndugu zetu wa Mount Kenya, they speak one language. Ukipata ndugu zetu wa Panyanza, they speak one language. Ndugu zetu wa Rift Valley, they speak like one language. Western, ndiyo demokrasi inakaa. Omwami wa mali wa kijana akufe 2 or 3. Sisi watu wa Western tumechekelewa sana kwa muda mrefu, lakini sasa nimeanza kuona mwanga. Sio kuteuliwa, viongozi hujitokeza. Na nimeona kiongozi mmoja huku Western Region, Mwadi Wenta. Tunataka kuambia jamii yetu, kama mnataka watu wawaheshimu na waone kwa kweli nyumba ya Mlembe ni nyumba inakuwa na watoto wengi kutoka ukoo mwingi, lakini tunasimamanga kigecho, tunakuwa kitu kimoja, ni lazima tutembee hii safari kupitia nyuma ya speaker, nyuma ya chairman, nyuma ya msalia, nyuma ya upara